Taarifa nyingine mtazamaji, raia wa Marekani wanaendelea kupiga kura katika majimbo tofauti nchini Marekani, jimbo la New Hampshire likiwa la kwanza kupiga kura miongoni mwa majimbo 50. Hii leo basi rais Barack Obama anayetafuta awamu ya pili ya uongozi nchini Marekani alipiga kura katika jimbo la Chicago, naye Mitt Romney akipiga kura katika eneo la Michigan. Kinyang'anyiro hiki kimetajwa kuwa kikubwa zaidi katika uchaguzi huo unaotajwa kuwa na ushindani wa karibu mno. Mwanahabari Ann Ngugi na taarifa hiyo. Mamilioni ya raia wa Marekani walianza kupiga kura hii leo katika uchaguzi ambao una kinyang'anyiro kikubwa kati ya rais wa sasa Barack Obama anayewania awamu ya pili ya kuwa rais na mpinzani wake wa chama cha Republican Mitt Romney. Vituo vya kupiga kura vya kwanza vilivyofunguliwa ni katika majimbo kutoka eneo la magharibi, na inakisiwa kuwa matokeo ya maeneo hayo yatakuwa yamejulikana ifikapo saa 6 za usiku saa za Marekani. Kinachotegemewa sana katika kinyang'anyiro hiki ni wingi wa watu. Kura ya leo inakamilisha awamu ya kampeni ambayo imewatoa kijasho wagombeaji wakuu Barack Obama na Mitt Romney, na kampeni ambazo wadadisi wa kisiasa wanakisia ziligharimu takriban dola bilioni 2. Huku uchaguzi ikiendelea, utafiti wa matokeo uchaguzi kutoka makampuni makubwa nchini humo yamekisia kuwa rais Barack Obama amedhihirisha kuwa mbele ya mpinzani wake kwa 3%, kumaanisha kuwa Obama huenda akapata 50%, naye Mitt 47%. Pia inakisiwa kuwa rais Obama huenda atanufaika pakubwa na kura ya maamuzi maarufu kwa kimombo swing vote. Zaidi ya watu milioni 40 tayari walikisiwa kupiga kura mchana wa leo saa za humu nchini. Watu wanaokisiwa kuwa wa kwanza kupiga kura ni kutoka jimbo la New Hampshire katika kijiji kidogo kijulikanacho kama Dixville, na inakisiwa kuwa matokeo yalikuwa sare, kumaanisha kuwa Obama alipata kura 5 naye Mitt kura 5 za jimbo hilo. Inakisiwa kuwa maeneo ya kupiga kura yatafungwa katika muda tofauti kulingana na majimbo ya Marekani na saa za maeneo husika. Rais Obama alipiga kura katika jimbo lake la Chicago na akawa rais wa kwanza kupiga kura masaa ya machweo. Romney naye alipiga kura katika jimbo la Massachusetts. Kura ya ushindi huwa inaamuliwa na chuo cha Electoral, na kila jimbo huwa linapewa idadi ya kura kulingana na idadi ya watu. Mshindi huwa anashinda na kura 270 za Electoral, na pia kwa kupata ushindi katika majimbo makubwa nchini Marekani ndiposa utangazwa kuwa mshindi wa rais. Wana Republican wanatarajiwa kupata ushindi wa viti vya wabunge ama representatives, nacho chama cha Democrats kupata maseneta wengi Marekani. Wakati wa kampeni zake, Mitt Romney alimshambulia mpinzani wake Obama kwa madai kuwa licha kutoa ahadi ya kufufua uchumi wa Marekani katika utawala wake wa kwanza, uchumi haukubadilika. Na Barack Obama ametoa maono yake ambayo anadokeza kuwa ni pamoja na kuendeleza aliyoanza. Ann Ngugi, KTN, Nairobi.